Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Inua mikono yako mitakatifu mbele za Bwana. Umshukuru Bwana Jehova. Inua mikono yako mbele za Bwana mshukuru. Inua mikono yako mshukuru Bwana. Inua mikono yako mshukuru Bwana. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Jehova anashughulikia kila hitaji. Inua mikono yako mwabudu Jehova. Inua mikono yako mshukuru Bwana. Inua mikono yako mwambie ni asanti. Hakuna mwingine aliye kama Jehova. Anastahili sifa zetu. Anastahili mabundu yetu. Anastahili dhabihu zetu za shukrani katika jina kula Yesu Kristo. Inua mikono yako. Fungua kinywa chako mpende Bwana. Mpende Bwana. Mpende Bwana. Mpende Bwana kwa maneno yako mwenyewe. Mpende Bwana, fungua kinywa chako mpende Bwana. Oh, we worship you Adonai. Rabahandelelelelele bozaya. Rakata rabahandele bozeketa. Makata rabahandele boza. Riadele boza leketa rabahanda. Rekekeketa rabahandele bozaya. As praise and says here to minister to you. In the name of Jesus Christ, worship the Lord, worship the Lord. He cares for you and he understands you more than anything else. Rebahandele bozale, rekekeke tarabahandelele bozaya, makata rabahandelele boza, ta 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 ta. We bless you, Lord, and we bless you, Lord. We bless you, Lord, we bless you, Lord. You are worthy our worship. You are worthy our worship. You are worthy our worship. We offer ourselves as a living sacrifice before the Lord. May you take over Holy Spirit of the Lord. Do what you have to do with our lives. We surrender everything to you, Lord. We surrender everything to you, Lord. We surrender everything to you, Lord. In the name of Jesus Christ, may your presence fill this place. May your power come down. May your healing take over. In the name of Jesus Christ, let your power come. Let your presence fill this place. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We need you more than ever, Lord. Your name is to be glorified, O Lord. Adonai, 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 we worship you, Lord. Adonai, we worship you, King of Kings. Adonai, we worship you, Lord of Lords. Adonai, we worship you, Lord. Christ, oh Lord, may you take over, Lord, take over, King of Kings, do whatsoever to do in our lives, Lord. Adonai, we sing Adonai. We call you Adonai.
Bwana. Yeah.
Lord Jesus. Bwana Yesu. For you have gathered us here with a purpose. Maana umetukusanya hapa kwa kusudi. I pray that Lord that your purpose will be fulfilled. Naomba Bwana kwamba kusudi lako litatimizwa. Let your kingdom be established in our midst. Ufalme wako udhibitike katikati yetu. Lord, I pray that your word will come forth with power to change our lives. Bwana naomba kwamba neno lako litakuja kwa nguvu ili kubadilisha maisha yetu. That our lives, our ministries, our families will never be the same. Ni kwamba maisha yetu, huduma zetu, jamii zetu hazitakuwa vile tena. Arise, O God, and let your enemies be scattered. Inuka e Mungu na acha maadui zako watawanyike. I come against all the forces of darkness. Nasimama kinyume cha nguvu zote za giza. I come against principalities and powers and rulers. Nasimama kinyume cha falme, utawala na nguvu. And every spiritual wickedness. Na kila uovu wote wa kiroho. In the heavenly places. Katika ulimwengu wa roho. I arrest you. Ninakukamata. I put you under my feet. Na kuweka chini ya nyayo zangu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Arise, O God. Inuka e Mungu. And let all your enemies be scattered. Na acha maadui wako wote watawanyike. Take your place of honor in this place. Chukua nafasi yako ya heshima mahali hapa. You are a miracle working God. Wewe ni Mungu tendaye miujiza. I pray that you will do with us as you will. Naomba kwamba utatenda nasi upendavyo. We bless you. Tunakubariki. We honor you. Tunakuheshimu. And glorify your holy name. Na tulitukuza jina lako takatifu. In Jesus name we pray. Kwa jina la Yesu tumeomba. And all God's people shout a big amen. Na watu wote wa Mungu waseme amina kubwa. You must become radical. Lazima ufanyike sugu. And believe. Na uamini. And when you believe you receive it. Na ukiamini unaipokea. And you refuse to have a countenance of somebody beaten up. Na unakataa kuwa na sura ya mtu ambaye amefinyiliwa. You begin to rejoice. Unaanza kushangilia. Because the Lord has done it. Kwa sababu Bwana ameitenda. It's revival time. Ni wakati wa uvuvio. If you need something urgently. Kama unahitaji kitu cha kwa udharura. You are sick in your body. Ugonjwa mwilini mwako. Or you need I call them urgent miracles. Hau unahitaji ile ambayo wanaita miujiza ya dharura. You know there are people who can wait for their miracle but there are others who can't. It is just so urgent that God, now I need it just now. Unajua kuna watu ambao wanaweza ngojea miujiza yao na kuna wengine hawawezi kungojea maana ni ya dharura, wanamwambia Mungu lazima niipate sasa hivi. Come and receive yours. Je, upokee wako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I don't care what it is that you need. Sijali ni nini unachokihitaji. It has already been given to you. Tayari kimepeanwa kwako. God Almighty. Mungu Mwenyezi. He sent me to Embu. Alinituma hapa Embu. With a word of hope. Na neno la tumaini. In every hopeless situation. Katika kila hali iliyokosa matumaini. With a word of life. Na neno la uzima. To everyone. Kwa kila mmoja. That is vexed. Ambaye anahangaishwa by the enemy. Na adui. I don't know what you need. Maybe you need a promotion, maybe you need a job, maybe there are generational curses that have been operating in your life. Sijui unahitaji nini, sijui unahitaji kazi au unahitaji kupandishwa cheo au kuna laana za ukoo ambazo zinatenda kazi maishani mwako. You will bring a testimony. Utaleta ushuhuda. Because things are going to happen. Kwa sababu mambo yanaenda kutendeka. Lives are going to be turned around. Maisha yanaenda kugeuzwa. I have faith in the God that I serve. Nina imani ndani ya Mungu ninayemtumikia. I have seen too much. Nimeona mengi sana. To begin to doubt. Kwamba siwezi kuanza kuona shaka. I have seen him. Nimemuona. Open blind eyes. Akifungua macho vipofu.
He has sent me to places where nobody knew me. Amenituma mahali ambapo hakuna mtu yeyote aliyenijua. And a miracle. Na miujiza. Introduces me. Miujiza inanitambulisha. Shalabaya shukaba. If you have faith in God. Kama una imani ndani ya Mungu. I'm going to pray a small prayer. Naenda kuomba ombi dogo. I said a small prayer. Nimesema ombi dogo. I call it a small prayer. Naliita ombi dogo. Because I pray it in faith. Kwa sababu ninaliomba katika imani. It is a prayer of faith. Ni ombi la imani. It is a prayer of just a few words. Ni ombi la maneno machache. It carries miracles. Linabeba miujiza. So if you are sick in your body, kwa hiyo kama mgonjwa mwilini mwako, touch where you are, you want God to touch you. Gusa mahali ambapo unataka Mungu akuguse. Oh my God. Eh, Mungu wangu. Shalabai shulaba. Shilalabai alabu shalaba. The power is already released. Nguvu tayari imeachiliwa. Touch where you want God to touch you. Gusa mahali unataka Mungu akuguse. The anointing is heavy. Upako ni mzito. Luba ya salaba. Kitaba yunti alaba. Oh my God. Eh, Mungu wangu. Lord. Bwana. Take over. Chukua usukani. Touch those that I can't touch. Gusa wale ambao siwezi kuagusa. My hand is not long enough to touch everyone. Mkono wangu si mrefu ya kutosha kumgusa kila mtu. But your hand, oh God. Lakini mkono wako Mungu. It's not short. Si mfupi. Touch everyone. Gusa kila mmoja. Heal everyone. Mponye kila mmoja. Deliver everyone. Komboa kila mmoja. Open doors that have been shut. Fungua milango ambayo imefungwa. Let curses be broken. Watalaana zivunjike. Let curses be broken. Laana zivunjike. Freedom. Uhuru. Freedom. Uhuru. Freedom. Uhuru. Receive your miracle. Pokea muujiza wako. Receive your healing. Pokea uponyaji wako. Receive right now. Pokea sasa hivi. Whatever you need. Chochote unahitaji. Whatever you need. Chochote unahitaji. You receive it by faith. Unaipokea kwa imani. You believe and receive. Unaamini na unapokea. Things are happening right now. Mambo yanatendeka sasa hivi. God is setting people free. Mungu anaweka watu huru. God is releasing you. Mungu anaachilia. Take it, it's yours. Ichukue ni yako. Take it, it's yours. Achukue ni yako. Take it, it's yours. Ichukue ni yako. Oh my God. Eh, Mungu wangu. Oh my God. Eh, Mungu wangu. Barrenness has died. Utasa umekufa. Died, died, died. Umekufa. Utasa umekufa. Umekufa. It's over. Imekwisha. You believe it? Unaiamini? You believe it? Unaiamini? Your story has changed. Hadithi yako imebadilika. See what the Lord has done. Check yourself. Jichunguze. So many miracles. Miujiza mingi. The Lord has done. If you had a growth somewhere. Kama ulikuwa na uvimbe mahali. Check, the growth has disappeared. Chunguza uvimbe wako umetoweka. See what the Lord has done. Ona kile Bwana ametenda. What you have been waiting for, God has done it. Kile umekuwa ukingoja Mungu amekitenda. Oh my God. Eh, Mungu wangu. The power of God. Nguvu ya Mungu. Is flowing like a river. Inatiririka kama mto. See growths disappearing. Growths are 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 disappearing. Ow!
Destroy you from your roots. Kutoka kwa mizizi yako. Hey. Check yourself. Ichunguze. I have a witness in my spirit. Nina ushahidi rohoni mwangu. Miracles. Miujiza. Have happened. Imetendeka. Sasa. When God begins to move, Mungu anapoanza kutembea, no man can stand on his way. Hakuna mwanadamu anaweza simama njiani mwake. Let me pray for you. Acha nikuombe. Jesus. Yesu. We can't say thank you enough. Atuwezi kusema asante ya kutosha. Because you have done extraordinary things. Kwa sababu umetenda mambo yasiyo ya kawaida. Our stories have changed. Hadithi zetu zimebadilika. Our ministries will never be the same. Huduma zetu hazitakuwa vile tena. Embu will never be the same again. Embu haitakuwa vile tena. And we give you praise. Na tunakupa sifa. Thank you. Asante. Lord, I pray. Bwana nakushukuru. If there be anyone kama kuna yeyote under the anointing of my voice, chini ya upako wa sauti yangu, who is held captive by the devil, ambaye ameshikwa mateka na shetani, backslidden from the ways of God, amerudi nyuma kutoka kwa njia za Mungu, not even born again, hata hajaokoka, oh my father, eh hey baba yangu, this is the greatest miracle, huu ndio muujiza mkuu zaidi. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, convict them now. Washawishi sasa of their sin. Kuhusiana na dhambi yao. Convict them, Lord. Washawishi Bwana of the judgment that is going to come upon those who reject the gospel. Juu ya hukumu itakayokuja juu ya wale wanaoikataa injili. Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Reveal to them that this is their day of salvation. Jifunua kwao kwamba hii ndio siku ya wokovu wao. I thank you. Nakushukuru. Thank you for lives that are going to be changed forever. Asante kwa maisha ambayo yanaenda kubadilishwa milele. I give you praise. Nakupa sifa. As we bow our heads. Tunapoinamisha vichwa vyetu. You say, servant of God. Nasema mtumishi wa Mungu. Please pray for me. Tafadhali niombee. I want Jesus to change my life. Namtaka Yesu abadilishe maisha yangu. I want to be forgiven. Nataka nisamehewe. I want to begin walking with Jesus. Nataka nianze kutembea na Yesu. I want him to change my life completely and save me. Nataka abadilishe maisha yangu kabisa na aniokoe. Maybe you are saying I'm a backslider, I want to come back. Pengine unasema nimerudi nyuma, nataka kurudi. Shoot up your hand above your head. This is God drawing people to himself. Huyu ni Mungu anavuta watu kuwaleta kwake. Inueni mikono yenu nyote mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu. Omba kwa sauti, Bwana Yesu, siku ya leo ninakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu. Kutoka leo chukua maisha yangu, chukua usukani katika maisha yangu. Ninakukiri kwa kinywa changu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, nipe uzima wa milele. Kutoka leo nitakupenda, nitakutumikia, nitakuishia siku zote za maisha yangu. Nimeomba kwa imani katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wangu. Amen. Amen.
Amen. Church, stretch your hands here. Kanisa nyoshe mikono yenu hapa. And let's pray for these people. Lord, whoever comes to you, you will never cast them away. Receive these brothers and sisters into your kingdom. Put the fear of God in their hearts. From this day henceforth, let them walk with you. Let them love you. Let them serve you. Even the little ones, oh God, let them grow knowing Jesus and walking in the fear of the Lord. Change them completely and fill them with your spirit in Jesus' name. And all God's people shout a big amen. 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 Amen.